serikali ya Kenya release security ile ndani kwa shamba ya Ruto, hao askari warudi wa prepare for the general election. This is a transition election. There's no guarding private property ya mtu. Askari warudi wafanye kazi yao. UN resolution nasema askari mmoja alinde 400 citizen. 400 how come 257 police officers are guarding an individual? Kwa nini Mungu? Hawa askari watolewe private property, warudi wa prepare for the election. Already bunge jana tumepitisha ma commissioners wake wanne, na nataka wa hit the road waende wa prepare for the general election.